wangu wa nguvu, mashabiki zangu, yani watu wangu nguvu sana. Hapa ni Doze Boy, naitwa Doze Boy, yani shapata. Ukienda kwenye mitandao yote ya kijamii basi, Facebook, Twitter, yani kote kote tu pale, yani ukisaki Doze Boy, basi wanapata kama Doze Boy. Hivi hapa hivi, nimekuja kuambia, kunayo album yangu mpya, ambayo kwamba nimeitolea hivi majuzi, inaitwa Swahili Nation. Swahili Nation ina mambo makubwa sana ndani yake, ina mambo makubwa sana ndani yake. Mimi naomba sana support yenu, naomba mnishike mkono, angalau nipate kutimiza ndoto yangu na kufika mbali zaidi. Doze Boy anapatikana MBM Boji Music, yani Boji kama Boji. Shapata Doze Boy na Swahili Nation yake, yani Swahili Nation ndio inakuwa vizuri sasa hivi. Shukuru sana mashabiki zangu wa nguvu.